Hello. Hello dear, hopefully fika poa. Nilifika poa, hope you too. Yeah, nilifika poa. It was so nice meeting you. I'm thankful for everything. Me too, really, because sana, you are such a vibe. Hope to meet you siku ingine. But niko na shida kiasi. Shida gani? I need 2K urgently. Umepotea kwa neta, sikusiki by the way. Network ikaingia imepotea. Nasema nahitaji 2000 urgently. Ai, sasa umepotea kabisa kabisa kabisa. Hebu jaribu kuna mali, kuna network. Hello, ama ni ku text? Ai, hata ukini text, unajua simu kuna shida, text hazikuji. But sinaweza ku text WhatsApp. Hata WhatsApp, hata futi aliniambia hajaisikia shida kaa hiyo. Sitaki kuona chat tu jana babe. Hello. Hello. Hello babe. Umepotea kabisa, umepotea kabisa. Hello. Babe. Ai, umepotea kabisa. Hebu jaribu kuna mali, kuna network. Babe. Umepotea kabisa kabisa kabisa.